Udah. Bye. Jesus. Ah, mau gue di mana nih? Nenda api. Aku nenda stage. Nenda stage. Nenda stage. Nenda stage. Nenda stage. I don't want peace. Onge ya wakuski umedala wapi? Hii area mimi naijua vizuri. Vijana wako huku ni hatari. Hao ni mashapshuta. Mwamseleka stage ama ndenge kuhingine. Wata kuenda wapi? Sinenda stage. Mimi time uliniacha nilikuwa na Black Mamba. Ona sasa vile nimeendelea. Saini za kanyaga gear. Ama ni change gear life yako. Masha, nipeleke tu. Sema please ex wangu nipeleke. Please ex wangu nipeleke. Say that again. Please ex wangu nipeleke. So sai umetoka kwa nani? Okay, si ati mimi ni mdaku, ningependa kujua ndio nikwambie. Ndio nikwambie kama ujitayarishe na mimba ama ni utakuwa tu sijui sai kusema. So nipeleke tu. Unajua by the way kunifanyia poa. Na tu kwa na closure. Yeah. Niacha kuniguza. Na kujua I know your touch. Mimi si ati mimi nimekudate I know you. No, don't touch me. Sitaki feelings. Sasa si yote. Okay, nikuulize mbona ulikuwa unaitwa Jonty babe? Kwani siku hizo wewe unaitwa nanga babe? Mimi uliipata babe kwa simu yangu. Eh? Me the only way naweza kubeba na niende na wewe ni ukubali tukue na closure. Bado kuna kongana mambo mingi. So relax. Don't touch me. I know your touch. Basi nipeleke. Nipeleke wapi? Nani kuulize, mbona uli change number? Siku hata na time ya kugombana na wewe, uka change number. That is not fair. Mimi ukanitusi, alafu ukaniblock. Hata ma feelings, pole boy. Siati niko na ma feelings, I'm just speaking my heart. Nani peleka? Mi, sijui, mi na stay tu hapa karibu. Mi, maybe sati. Mi na tukone peleke, mi hata ujaniambia sorry, mi nataka tu niambia sorry. Niite kababa. Kababa. Tena niita tena. Oh, kababa. Your game is not good. I don't like your game. Unasikia? I don't like your game. Ngoja niwashe nduthi. Ama unezi. Ama? Mbu, wacha nishukuru ni hug kwanza. Yeshe. Wakunifanya. Wajia wakunifanya poa. Mbu ni hug. Mi spendi yo. Sawa. Okay. Ingia tu tuende. Sawa. Sawa. Panda, panda, kushikilia panda. Panguzie. Panguzie. Chana panguzie. Sawa. Sawa, panza. Unaweza panda. Na sasa si upande na mimi panda. Si upande ndio nikushikilie. Senta panda aje. Na wewe ndio unafa. Nasikia aje umepanda bike yangu. Mimi mpande. Ah! Unaanza game mbaya by the way. Na mimi sijui nakuja kutafuta nini huku. Ah, niko nimesalimia sana. Tunaenda kwangu ama tuendi? Mimi nataka kujua before nipande hapa. Tunaenda ama tuendi? Tajua mbele. Ah, tujulii mbele, unajulia hapa. Unaenda kwangu ama tuendi? Sasa leo niongeleshe vizuri. Okay, babe. Okay, ex babe. Tuenda kwangu ama tuendi? Niongeleshe vizuri. Ah. Babe, tunaenda ama tuendi? Nije kama mama. Kama mama, tunaenda ama tuendi? Acha nipande basi. Thank you so much for watching that video. Mtu wangu, kindly remember to subscribe. Road to 300,000 subscribers. Thank you so much. Peace.